katika taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru sana wakulima wa Meru. Mumesema nyinyi ni wakulima shupavu. Na mimi nataka niwahakikishie serikali yenu hii itasimama na nyinyi kama wakulima wa Kenya muweze kuzalisha chakula ya kutosha. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani, ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru wakulima wengi wa Kenya. Niliwaeleza tutawapatia mbegu. Sasa tumesambaza mbegu karibu magunia milioni 4 tayari katika sehemu mbalimbali taifa letu la Kenya. Mbegu tunashughulikia. Na mimi ninafurahi ya kwamba safari ya kupunguza gharama ya maisha imeanza. Na safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza. Na mtaona mambo wakati tunaendelea. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230. Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele, mutaona bei tofauti tofauti. Tukielekea mbele, 150 ikiteremuka. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake, anaweza kujisimamia na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Hapa katika college yenu ambaye nimeona hapa Kaelo, tuko na equipment nyingi ambazo tulilete. Nataka nimshukuru mjumbe wenu na wale ambao wanasimamia hiyo chuo. Nimeambiwa wanafunzi wameongezeka kutoka 200 mpaka 600. Mimi nataka niwahakikishie wazazi wa hapa, tuko na mpango kamili ya mambo ya technical training. Kwa sababu tunajua tukiwapatia hawa vijana ujuzi wa ufundi, wa teknolojia, wa mambo yale mengine yote, wataweza kujisimamia na watatusaidia kuendesha miradi ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ndio mimi nataka niwaeleze college yenu hii. Wachana huyu aketi tu, wacha aketi chini, keti hapo. College yenu hii ya hapa Kaelo ilikuwa na matatizo ya stima. Nimeambiwa ya kwamba mnaitwa